Hello, hello, guys, manze. This is Bravo Kimangoto Asapa from Kimangoto Entertainment, the big fish interviewer. Mini ule mdedriest manze. Eh, manze, natutako tunawaletea interview noma, manze, from Nakuru City. Eh, jo, nila siku ya kuchachisha, manze, na interviews, bana. Eh, na mindi ule mnoma na city, manze. Na leo, tukona ule msei, anakuwaga American God Tare. Wa Mushebe Junior. Oya. Uko aje? Mimi niko chonjo kabisa. The first Kenyan at American Got Talent. Wow. Unaweza ambiaje wasee wajaifika American Got Talent? Nawaambia kitu ya kwanza, muombe Mungu sana. Kitu ya pili, mjitume sana. Kitu ya tatu ukue na taranta. Ya hivyo sasa ndo nawaambia. Yeah. Wase wameishi kusema, wameanza kusema ati wa Mushebe Junior manze ni wa Nax Vegas na amefika pale American Got Talent manze. Yani wanajipa hiyo mawazo sana. Ebu advice wase wenye wanaweza fika kwa hiyo stage ya American Got Talent. Manze ni God eh. Mambo yote mbele hii dunia, weke Mungu mbele kwanza. Alafu kujituma. Invest kwa talent yako yenye uko nayo. Creativity bro. Yeah. Na ile siku ulifika pale American Got Talent, ukaingia pale kwa show hivi, uko na wazungu wengi. Ni wewe tu hapo hata kama unakaa mweupe mweupe, ni wewe tu unakaa ka weird design. Ulisikia aje? How was the feeling? I was nervous for the first time. I was nervous eh. Unajua ile feeling? Yeah, lakini tu unaambia tu manzi lazima ni make it. Yeah. Na unaweza ambiaje wase talent inalipa huko American Got Talent? Talent galipa pesa mingi, ngafanya business. Yeah. Wewe ni business legit. Yeah, hiyo ni business. Talent ni business, bro. Yeah. Na sasa hebu ambia wase penye wanaweza kupata kwa social media handles zako zote. Kila mahali ukisearch wa Mushebe Junior niko hapo. YouTube, Facebook, Twitter, Instagram utapata wa Mushebe Junior the vibes mwenyewe huyo sasa. Yeah. Apart from talent kuna kitu kingine unafanya? Mimi ni producer na niko na studio na production music Nakuru Town, place inaitwa Njoro House. Studio yangu inaitwa Nakuru House of Music Production. Simba Music baby. Yeah. Na uko na najua kuna wasanii pale wanatuona hivyo, wanauliza huyu msee yuko wapi hivyo. Hebu tupe details zako za studio, penye wasee hadi wanaweza kupata kwa namba zako nini hivyo. Ukifika tu Nakuru nipigie kwa namba 0777524704. Nitakudirect, pia unaweza ingia kwa Facebook search at Nakuru Studio, utapata page yangu hapo ya studio. Inbox, unaweza niingia kwa page yangu ya Facebook, utanipata hapo. Ukifika tu Nakuru uliza tu studio Nakuru iko wapi, utaletwa Simba Music. Yeah. Ebu rudie hiyo namba. Namba ya studio ni 0777524704. Yeah. Hey, manze, leo tumekuwa na wa Mushebe Junior the wa American, the first Kenyan at American Got Talent. How do you feel ukisema hivyo? Poa sana bro, I'm the first, the first in the history, kutakuwa kumeandikwa the first Kenyan. Yeah. Na venye uliingia huko, venye uliingia kwa American Got Talent, hao majudges walikuliceive aje? Walikupiga shock ama? Wacha niache kucomment kwa hiyo mambo ya vile wanadeceive mtu, kwa sababu najua tu kawaida eh. Eh. Manzee leo tumekuwa na wa Mushebe Junior manzee, si ndio kwa YouTube hapo hivyo. Wanakuita wa Mushebe Junior vibes manzee. Make sure you subscribe to his channel manzee. Eh, na sisi ni wale wase wa board manzee wa kuchachisha manzee from Nax City bana. Eh, the big fish interview wa Kimangoto mwenyewe. Peace out, wafungie show. God bless you. Yeah. Wagwan. Yeah.